Kristo yoyote yale. Na mimi nasema na wewe jioni ya leo, ukitoa sadaka iliyo safi, na wewe ukiwa safi, uwe na uhakika hiyo sadaka lazima itaungua katika madhabahu ya Mungu aliye hai, na italeta harufu ya manukato kwenye maisha yako, itakuwa na matokeo kwenye familia yako, kwenye maisha yako. Jambo la saba la mwisho la kujifunza, imani. Imani. Nimekupa mambo saba ya kujifunza katika sadaka ya Yesu Kristo iliyotolewa kwa ajili yetu. Imani. Mungu alipomtuma Yesu, alikuwa na uhakika kwamba majira ya ulimwengu kukombolewa yamefika. Wakati wa mwanadamu kutolewa katika kupitia sadaka hii, majira yake yamefika. Nyakati za mwanadamu kutoka. Yesu akutolewa kwa kubahatisha batisha, kwa taarifa yako. Ndio maana walimwinda nyakati mbalimbali, wakati majira yalipokuwa yamefika hayajafika. Lakini majira ya Mungu yalipofika, ili sadaka ya ukombozi kwa maisha mwanadamu, maji yalipotimia, Mungu alikuwa na uhakika ya kwamba wakati wa mwanadamu ulimwengu kuokolewa umefika. Shetani hakujua, alifikiri ni mwanadamu wa kawaida, atampiga, atamuua, lakini hakujua kwamba ndiyo majira ya sadaka ya Mungu aliye hai kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu umefika. Imani. Unapotoa sadaka, mtoto wa Mungu, lazima uwe na imani. Haleluya. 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 Kusudi la ujumbe wangu jioni ya leo ni kukueleza au ni kukusaidia, kukujulisha ya kwamba kuna nguvu kubwa katika sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu. Kuna nguvu katika hiyo sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu. Na leo nazungumzia leo nguvu katika sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu. Ninazungumzia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Leo jioni ya leo nataka tuishuhudie hiyo nguvu iliyo katika sadaka iliyotolewa ya Yesu Kristo kwa ajili yetu. Namba moja, nataka nikusaidie. Nguvu ya kwanza, matokeo iliyo katika nguvu ya damu ya Yesu ni kuondoa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi katika maisha ya mwanadamu haikuwahi kutokea toka ibada za Agano la Kale. Kwa habari ya ondoleo la dhambi kwenye maisha ya mwanadamu, haikuwahi kutokea. Walichinja wanyama kwa ajili ya kufunika dhambi, lakini iliposhuka sadaka ya Yesu Kristo katika damu yake Yesu Kristo, tumepokea msamaha na kuondolewa dhambi katika maisha yetu. Halo. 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 Kuondolewa dhambi. Kisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Sintosoma kwa sababu ya muda. Lakini na nikusaidie. Nguvu iliyoko katika damu ya Yesu Kristo. Hakuwahi kutokea damu yoyote ikawa na uwezo wa kuiondoa dhambi. Mimi sizungumza habari za kufunika. Mimi nasema kuondoa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Haikuwahi kutokea. Nimesoma mahali
inaeleza katika Agano la Kale kwa habari ya kupeleka mnyama kwa ajili ya kufunika dhambi, ikafananishwa na mkopo. Yaani mtu anapeleka mnyama kwa ajili ya kuondolewa dhambi au kufunika dhambi, ikafananishwa na kama vile ambavyo unachukua mkopo, kwa sababu huo mkopo lazima utalipa tu. Sitakwenda sana huko. Lakini damu ya Yesu Kristo, nguvu iliyo katika damu ya Yesu Kristo, ina uwezo wa kuondoa dhambi katika maisha yako. Yawezekana uko mahali hapa au unanisikiliza kupitia hapo radio, nataka niseme na wewe, nataka nizungumze na wewe jioni ya leo. Tunatembea katika kongamano la Pasaka, tunakwambia yuko mmoja, Yesu Kristo, aliyetolewa kuwa sadaka kwa ajili ya Pasaka, kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Lakini uwe na uhakika ya kwamba dhambi zote, ukifanya maamuzi ya kweli katika maisha yako, hii nguvu ya damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuondoa dhambi unayoijua wewe. Hata kama uliua, hata kama uliiba, hata kama ulitoa mimba, hata kama ulikuwa jambazi, hata kama ulikuwa kahaba unanisikiliza, hata kama wewe ulikuwa mwizi, hata kama ulifanya hayo ya kufanya, nataka nikusaidie. Hauhitaji kumwaga damu, huhitaji kutoa sadaka, huhitaji kutoa chochote. Inachotakiwa ni kuiamini nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ina uwezo wa kuondoa dhambi katika maisha yako, ina uwezo wa kuondoa. Na jambo la kwanza ambalo utalisikia ni dhamiri yako kuwa safi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yoyote ambaye akikutana na nguvu ya damu ya Yesu akafanya maamuzi ya kutubu dhambi zake, jambo la kwanza ambalo linatokea ni dhamiri yake kutokusikia hukumu yoyote ndani ya maisha yake. Ukisamehewa, hiyo nguvu ya damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha dhamiri yako ikawa safi. Maana Warumi sura ya nane ule mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kuondoa dhambi katika maisha yako. Haijalishi ulifanya nini, inabaki historia. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtu akikufuata akakwambia, wewe si ulikuwa hivi, wewe si ndio hivi, mwambie imebaki historia, imebaki historia, imebaki historia. Usiniambie habari za historia zilizopita. Nilikutana na nguvu ya damu ya Yesu, hiyo nguvu ya damu ya Yesu ikaondoa dhambi katika maisha yangu. Hata kama nikikutana na mwanamke wa zamani niliyekutana naye huko akaniangalia, ninamwambia sikiliza, nilishakutana na nguvu ya damu ya Yesu, ikanisamehe dhambi zangu, niko huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Dhambi yako haifunikwi. Ambia jirani yako, katika damu ya Yesu dhambi huwa haifunikwi, huwa inaondolewa, alafu nakuwa safi. Anasemaje? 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 Yaani hata kama angekuwa ametoka baa, ameutwika, akafika kwenye mkutano wa injili pap, kama unavyonisikiliza hapa sasa hivi, ukasema leo nafanya maamuzi, nataka nione hiyo nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu iliyotolewa kwa ajili yangu, ukaliamini hilo neno, ukasema niko tayari, nataka nikusaidie. Hata kama ulevi utaondoka baada ya masaa manne, lakini ukishtuka tu kwenye ulevi, unasikia dhamiri yako iko safi. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, nguvu katika damu ya Yesu ni kuleta upatanisho wa milele.
kuleta nguvu iliyo katika damu ya Yesu ni kutupatia upatanisho na Mungu wa milele. Tunapokea kupatanishwa na Mungu milele. Wenzetu walihangaika, kila mwaka alipoanguka alitoa mnyama. Hata mimi mwenyewe vingombe vyangu sishavimaliza. Kila ukisema uongo, dhambi iko hapo. Napeleka mnyama. Ungekuwa na wanyama wangapi ushapeleka? Ungekuwa nao kwanza? Sushamwa kujinyonga. Watawele nguvu ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, nisikilize, imetupatia upatanisho na Mungu aliye hai. Hatuhitaji kuhani tena ambaye anamwatakiwa peleke damu. Hatuhitaji mtu yoyote anayetakiwa kufanya toba kwa ajili yako. Damu ya Yesu, kama ukifanya toba ya kweli ndani yako, inakupatia upatanisho, yani unapatana na Mungu milele na milele. Hallelujah. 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 Upatanisho. Tumepatanishwa na Mungu. Na Mungu. Tumepatanishwa na Mungu kupitia nguvu ya damu ya Yesu. Manake damu ya Yesu Kristo haina expired date. Yani hainuki. Wewe chinja kamnyama kaweke hapo kesho. Alafu nina pale damu uliko chinjia pale. Kaiangalie hiyo damu imeganda. Na pengine inanuka. Lakini damu ya Yesu Kristo iliyokupatanisha na Mungu aliye hai ni freshi, ni freshi, ni freshi, iko safi leo, kesho, kesho kutwa, tondogo, mwaka kesho, ungaliko hai. Imekupatanisha na Mungu aliye hai milele na milele, na inanena mema mbele za Mungu aliye hai. Hallelujah. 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 Jambo la tatu. Jambo la tatu. Nguvu iliyoko katika damu ya sadaka ya Yesu Kristo ni kutolewa kwenye utumwa na nguvu za giza. Hiyo kuleta upatanisho utasoma Ibrania sura 9 mstari wa 25 hadi wa 26. Na Ibrania pia sura 10 mstari wa 14. Kwa hiyo nataka nikusaidie jioni ya leo. Wewe kama yuko mahali hapa. Naona nisikiliza kupitia hapo radio. Asikwambie mtu kwamba alete sadaka ya upatanisho ni kupatanisha na Mungu. Si kama umenisikia. Umenisikia au hujanielewa? Asikwambie mtu yoyote kwamba lete sadaka ya upatanisho ni kupatanishe na Mungu. Huyu anataka hela yako. Tumepatanishwa na Mungu, sio kwa fedha, sio kwa kiwanja, sio kwa kabati, sio kwa TV. Akikwambia lete TV ni kupatanisha na Mungu. Akikwambia nipe gari ni kupatanisha na Mungu. Mwambie wewe mwizi, mimi napatanishwa na Mungu katika damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Hiyo ndiyo itaendelea kunena na kusema na kusema na kusema na kusema katika maisha yako mpaka unapoingia katika uzima wa milele. Hallelujah. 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 Mesema jambo lingine. Ni kuleta. Ni kutolewa kwenye utumwa
au kutolewa katika nguvu za giza. Tumesema kitabu cha Kolosai 1:13. Nguvu iliyo katika damu ya Yesu ina uwezo wa kutukomboa, ina uwezo wa kututoa katika nguvu za giza. Wengi wetu hapa tumeingia kwenye manguvu ya giza. Wengi tumemwaga damu, tumetoa damu. Hata mimi mwenyewe unaniona hapa, nishaikupeleka damu, kumwaga damu Kigamboni kwa mganga wa kienyeji. Hata unavyoona hapo nafikiri hapo tumezaliwa hivi hivi tu. Kwa taarifa yako, ni hiyo nguvu ya damu ya Yesu. Ndio maana tuna ujasiri wa kuinena hii nguvu ya damu ya Yesu. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba Yesu Kristo alitolewa kuwa sadaka ya Pasaka kwa ajili ya mwanadamu. Baraba kuwa na damu ya kumkomboa mwanadamu. Wakasema Baraba tolewe wakati majira yamefika. Hawakujua, wanaona kwamba wanamkomboa, wanaona kama wamemweza, kumbe wakati ndio fursa ya Mungu kutengeneza ukombozi kwa maisha ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu ikishuka ndani yako, ikiteremka ndani yako, ina uwezo wa kukutoa kwenye vifungo vya nguvu za giza. Haijalishi ulijifunga, haijalishi walikufunga, haijalishi damu gani ilimwagika. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, na nina neno kwako jioni ya leo. Iko damu leo itakwenda kukutoa kwenye nguvu za giza. Hata kama ulimwaga juu damu ya kuku, ulimwaga damu ya mbuzi, ulimwaga damu ya kondoo, ulimwaga damu ya mbuzi, ulimwaga damu ya mwanadamu, nina neno juu yako. Tunainena damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kukutoa kwenye nguvu za giza. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye kuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Lakini akasema akatukomboa katika nguvu za giza. Yoyote ambaye yuko nje ya Yesu Kristo, yoyote ambaye yuko nje ya sadaka ya Yesu Kristo, asije akakudanganya ya kwamba yuko chini ya nguvu za giza. Tunatolewa kwenye nguvu za giza, kwenye vifungo hivyo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndiye anayetutoa kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza hazitoondoka juu yako eti kwa sababu umepewa maji, eti kwa sababu umepewa mafuta, eti kwa sababu umepewa jiwe, umepewa ndizi, umepewa kitambaa, umepewa chochote. Tunatolewa kwenye nguvu za giza kupitia damu. Damu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. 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 Kwa taarifa yako, wale wanauza mafuta hawaelewi siri. Sio kwamba wajui, wanajua ulimwengu wa leo wanataka maisha hayo yasiyoeleweka, wanataka wale maisha yako, lakini mwisho wako ukae katika hali ya vifungo vyangu vya giza. Ndio maana alimeendelea kuwa mbaya, ndio maana umeendelea kuota ndoto chafu, ndio maana unaendelea kunigwa. Una Biblia unalalia, una rosari unagweka, una kitambaa umeweka, umeweka mafuta ndio, lakini bado unateseka. Ninayo siri juu yako jioni ya leo, iarike nguvu ya damu ya Yesu Kristo inakwenda kukutoa kwenye nguvu za giza. Na mimi nataka nikusaidie, hata kama umeokoka ni kweli, unampenda Yesu, nataka nikusaidie usije ukavunjika moyo wala ukakata tamaa. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Uwe na uhakika kila mlango wa damu, kila mlango wa shetani uliokufunga, uwe na uhakika kuna wakati utaanguka, kuna wakati utaachilia, kuna wakati lazima utatii na kuondoka juu ya maisha yako. Jambo la mwisho,
nguvu ya damu ya Yesu ni kurithi. Kurithi ni kukuingiza katika agano la urithi wa ahadi za Mungu. Kukuingizwa au kuingizwa katika agano la urithi wa ahadi za Mungu. Ibrania 9, naomba ni usome huo mstari wa 15. Malizia. Ibrania 9 mstari wa 15. Biblia inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Urithi wa milele. Yanapokuwepo maagano mengine tuliyotembea nayo, tuliyoishi nayo, inapokuja nguvu ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, inakutoa kwenye maagano hayo, kwenye matambiko hayo, inakuingiza kwenye urithi wa ahadi za Mungu. Siga moja nielewa. Siko ahadi za Mungu watoto wa Mungu. Moja wapo ni uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13. Anasema, nimewaandikia ninyi watoto mpate kujua kwamba mnayo ahadi ya uzima wa milele. Ninyi mnaomwamini, mnaoliamini jina la Yesu. Kuna ahadi nyingi katika Biblia, lakini hakuna ahadi yoyote ya Mungu ambayo imenenwa katika Biblia ambayo wewe utaipokea, ambayo wewe utairithi ukiwa nje ya agano la damu ya Yesu. Haipo. Narudia tena. Ahadi za Mungu zote, hata zile ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu, zimefungwa. Tunazipokea, tunazirithi kupitia agano la damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo ndiye imekuunganisha, ndiye imekupatanisha na Mungu, ikaingia ndani yako, ikakufanya ukawa mwana wa Mungu. Na kama mwana, manake unazo ahadi za Mungu aliye hai. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inakuunganisha na wewe kuzipokea na kuyapata zile ahadi za Mungu katika maisha yako. Halo. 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 Wewe mtoto wa Mungu, kugombania vitu vya urithi vya wazazi wako na ukaenda kushindana, ni kujidhalilisha. Mimi nasema ni kujidhalilisha. Sikwambii kwamba una haki ya kupata urithi kwa baba yako. Una haki. Na naweza ukapewa. Lakini wewe umefocus wapi? Kwa baba yako na mama yako au kwa Mungu aliye hai? Nataka akili yako ielewe. Nataka uelewe, kwa sababu kama utakaa unaangalia maisha wazazi wako, unaangalia vitu vya baba yako, alafu wewe umeokoka, manake ni kwamba uelewi siri iliyo katika agano la damu ya Yesu. Na mimi nataka nikusaidie jioni ya leo.
Kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo damu ya Yesu imekuingiza kwenye baraka za Mungu aliye hai. Kila ahadi ambayo Mungu ameahidi kwenye neno lake, lazima uwe na uhakika ina uwezo wa kutimia katika maisha yako, na wewe ukaitwa mbarikiwa, ukaitwa mbarikiwa, uliyebarikiwa kupitia ahadi za Mungu aliye hai. Na mimi nasema jioni ya leo, ukiweka mtazamo huo, uwe na uhakika kuna majira yako, kuna nyakati zako, watakuita wewe ni mbarikiwa, watakuita wewe ni mbarikiwa. Umebarikiwa kupitia damu ya Yesu, unazo ahadi za Mungu aliye hai. Acha kujidharau, acha kujiangalia mnyonge, acha kujiona masikini, acha kujiona ufai. Liangalie neno la Mungu ya kwamba ziko ahadi za Mungu kupitia damu ya Yesu. Uwe na uhakika kila ahadi ya Mungu kwako kupitia damu ya Yesu, uwe na uhakika itatimia. Mchungaji kweli, unasema kweli, mimi kweli, mimi kweli. Mbona muda mrefu sasa? Mbona muda mrefu? Mbona sioni chochote? Mbona ndo nachechemea, nazidi kuchechemea? Kweli pana njia? Kweli pana pa kutokea? Hapana. Hapana njia. Hey, nasema na mtu jioni ya leo, nataka nikusaidie uwe na uhakika ya kwamba ziko ahadi za Mungu. Umeingia kwenye agano la damu ya Yesu, uwe na uhakika ya kwamba iko ahadi za Mungu, lazima utazipokea, utazipata. Kama unafikiri kutania, wewe anza kufuatilia watumishi wa Mungu waliokana Mungu vizuri, alafu akupe historia yao, alafu angalia maisha yao, utaona ni ushuhuda kwako au sio ushuhuda kwako. Tatizo ni sisi wenyewe, tunajichanganya, tunayakologa, tunayanywa wenyewe. Lakini nataka nikusaidie, ukikana Mungu sawasawa, lazima uwe na uhakika ahadi za Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo lazima zitatimia, lazima zitapokea kwenye maisha yako.